Haya, basi tena nam. Hii ni Arusha DJs for respective family. Hii ilikuwa mwaka 1980 na hiyo. Mambo. Basi tunakwenda kwa Japan. Brother in arms. No. Greatest rival. Hapa wako watu walikuwa wanafanya mazoezi ya kupambana. Cheki mambo. Kijana anaitwa Ken anapambana na mtu anamuita Ryu au Ryu. Wewe tu. We both fight to win. But right now, that is not enough. Something has changed. Say, check him out. Wanaume wanapambana. Ken mwenye nguo nyekundu anapambana Ryu au Ryu mwenye nguo nyeupe. Shughuli. Yep. Wanaume walipambana kisawa sawa. Si mchezo. Wow. Basi walipambana kweli kweli. Naona hiyo. Mjomba wanatumia style fulani ambayo wanatoa kitu kama power kutoka kwenye mikono yao. Unajua style wanahitaji Satsui Hado. Wanaita Satsui Hado ndio jina lake. Wanga wamekutanisha katikati, wote wako fiti. Hii ni style maalum ya Kijapani. No. Wow, hawa vijana walipambana kisawa sawa kiasi kwamba mmoja akawa amezidi wakaenda chini. Yani Ken alimpeleka mwenzake chini, alimgonga kata moto, lakini wote wako hoi na wote wako fiti. Hakuna wadui wala haya sio mashindano, bali unajipima nguvu. Picture it a street fighter. Mambo hayo. Basi nimekuambia ulikuwa na utangulizi tu picha hii. Picture it a street fighter, au kwa jina lingine unaita the assassin fist. Wewe tu. Wow. Basi picha hii mirusho kwa dhamini mkubwa kabisa wa Arusha DJs. Tuko mtaa wa Shamsi na huyu ni Omidi. Namba zetu zile za kutoa huduma. Ukitaka huduma zetu na kupata picha mbalimbali mpya kabisa za kisasa, basi unaweza kutuona kwa namba 0769 010179, 0769 010179. Hii ni namba alikuwa akitumia Mafi wa Full Respect Family. Tuko naye pamoja, kuna wasiwasi. Hii ni Arusha DJs, tunapiga bao. Siku hizi tumeungana pamoja, tunafanya kazi yetu pamoja, hakuna shaka wala tuna wasiwasi juu hilo. Basi wanaume walikuwa na pasha, nimekuambia ilikuwa ni mwaka 1980 hiyo huko Japan, kwenye dojo la mtu mmoja anamuita Gokens. Wanamuita Gokens. Huyu Gokens ni master, jina lake anaitwa Goke. Naona bana. Namba Goken. Alifanya style moja, akaruka juu chop namna hii. Hii ni style moja ya ajabu sana ambayo ni ya Kijapani, wanaita Satsui Hado. Hii style haijai kutokana kuonekana. Yaani watu wachache sana wanakujua style. Vijana wawili wote wanafanyishwa mazoezi hapa kwa masaa. Hawa vijana nani zake? Sijaweza kutambua sawa sawa. Mmoja mwenye asili ya Kijapani ndio huyo anamuita Ryu. Have something to say? Ken akauliza kuna kitu nataka kusema. So to beat your ass to the lake. Basi wanaume hao kuna kitu nataka kusema. Waliona kwamba walifikia mafunzo ya hali ya juu. Sasa wanataka kupandishwa daraja, ni wafundishwe style nyingine ambayo inafuatia. Maana baada ya style kuna style inayofuatia. Basi walipelekwa, waliambiwa waende kuoga. Kuna bwawa moja la kuoga, ni vizuri sana. Wapambanaji baada ya kufanya mazoezi wakaoge. Wakati wanakwenda kuoga wanashindana. Huku wakiwa wanapambana njiani, nani zaidi? Unaona hiyo? Wanapambana kisawa sawa, si mchezo. Yep. Pita huko na mimi nipite tukutane kwa DJ Jioli. Mambo haya. Wanaume wanapambana kisawa sawa. Yep. Basi nikwambia picha ni Street Fighter. Hii pia itakuwa imerusha kwa dhamini mkubwa kabisa wa Baba Akram Video Library. Anapatikana Njoro mtaa wa Pepsi pale darajani. Huyu ni muuzaji wa DVD, VCD, flash disc, card reader kwa bei ya jumla na rejareja. Baba Akram pale Njoro kwa maeneo ya Moshi unaweza kumuona mtu huyo. Bila kumsahau Mr. Elia 2. Pia anapatikana pale Moshi. Yo. Kuna mzee mmoja ni mshabiki wa Ryu. Anapenda sana kumshabikia asubuhi. Kila siku anampigia kelele Ryu. Huyu mzee ni Mjapani. Sasa huyu Ken si mzungu.
Japanese. Sasa wa Japani, but I must confess, wana ubaguzi kidogo. I have hasa wanapomuona gaijin, yani gaijin ni mtu akuja, yani mtu ambaye si mwenye asili ya Japani. Anapofika pale kwao, lazima wamletelete maruerue kidogo. Alimuita rue. Oh, atioso ni mierna. Mzee anambia leo unaonekana very strong. Ni kwa sababu umeleta girlfriend wako sio? Ina maana Kenny girlfriend. Au maino kyoku wa tsukutta runja. Mzee anambia nitakuandikia yeye anataka kumtungia nyimbo muandike. Kwa sababu yapiga ni Kenny girlfriend wako. Sasa anaongea kwa Kijapani, ni dharau. Lakini sasa si unajua anamuita ugaijin. You can forget going all the way to the damn falls. Watch your mouth, Ken. Alikuwa amechoshwa na kukaa hapa Japan. Amekaa kwa muda mrefu, wakati huo alikuwa na babake mzazi yupo. Anaye babake mzazi Ken. Babake anamuita Mr. Wright, anaitwa Ken Wright jina lake. Sasa amekaa hapa Japan, amefanya mafunzo ya kila namna. Lakini hajui kwa nini ameletwa hapa Japan na kupewa mafunzo, yeye hajui. Last time I went home, I realized the world is passing me by out there. This is your home. Wewe jamaa anasema nataka kwenda nyumbani. Kwa sababu kule dunia inampita. Kuna mambo mengi ya kufanya huko duniani, dunia nje. Sasa mazoezi haifai peke yake, kuna mambo mengi ya kufanya. Pia kuna kusoma elimu, kuna kufanya kazi, kuna maisha mengine. Ken yeye mazoezi usiku na mchana, ameletwa Japan. Si mchezo. Kaletwa kwenye dojo la mtu anaitwa Gokin's dojo. Kaletwa huko Japan. Like nothing. Nana ba. Right. Tena amekuja muda sio mrefu sana. Kwangu mwaka 1979 yuko hapa. Huo ni mwaka 80 kitu yuko hapa, anafanya mazoezi usiku na mchana. Give it some thought before you make a rash decision. Basi jamaa yake ambaye wamekuwa pamoja kama ndugu, lakini si ndugu yake kwa sababu ni Mjapani, huyu ni mzungu. Hamna undugu hapo. Labda undugu kwamba wote ni binadamu basi, lakini hakuna undugu hapo. Sasa sema, fikiria kabla hujatoa maamuzi, hapa ndo kwenu. Ina maana Rai wanampenda sana mtu huyu. Otoko dattara ba shoko mizero shoko. Mzee akawa anaendelea kuongea kashfa tu kwamba ugaijin. Yana anaonyesha udhaifu, sio kitu gani? Basi huyu ni mpambe, anyway, tuache hilo. Under my t-shirt since year one. And hadithi ni ndefu sana. Last picture right to see fighter. Watu walikuwa kwenye maji wakakaa namna hiyo. Wanavuta hisia baada ya kuoga. Wanavuta hisia. Pia hiyo ni same file mazoezi. Basi mwaka 1979 hapo Gokin's Dojo. Hadithi ilikuwa ndefu, ni kwamba Rayo alikuwa yuko peke yake. Lakini ghafla siku hiyo mwaka 79 ndio alipofika yule kijana aitwa Ken. Akaletwa hapo kufanya mazoezi kwa huyo master. Na ndio kwa mwanzo wa kukaa hapa mpaka hivi sasa. Huyu ndio babake Ken. Wanamuita Mr. Wright. Naye pia ni mpigaji mzuri si haba. Yuko vizuri sana na urafiki na Gokin's. Huyu master anamuita Gokin's. Gokin. Basi master alikuwa akiandika historia yeye mwenyewe Gokin. Kwanza hao vijana walikutana. Walikutana mwaka 79 kwenye dojo lake wakati yeye bado kijana. The company is in trouble. Naraba. Huyu bwana akasema na kampuni yake ipata matatizo. Sasa alikuwa anahamishwa kutoka pale Japan anapelekwa nchi nyingine tofauti. Sasa Mr. Wright alikuwa anafikiri kwamba alikuwa anahitaji mwanae abaki kwa huyu master Mary Gokin, samani rafiki yake. Anataka kulia hapa. Afundishwe, maana yake hata mwenyewe yuko fit kweli kweli. Huyu Mr. Wright usimwone yuko vizuri kweli kweli. He's been expelled for fighting 3 times. The police have been involved. I'm moving him. I believe a problem shared is a problem halved. I'm here for Ken, and I'm here for you. Go back, seek balance, and save your company. When the time is right, your son will return to you, and your bond will grow stronger. Basiwa. Huyu bwana Gokin ndivyo alivyompokea mtoto kwa kumwambia kwamba usiwe na wasiwasi, wakati sasa ukifika utamchukua mwanao na ataendelea kuwa na nguvu. Huyu kijana mara kwa mara amekuwa akitolewa polisi, lakini kwa kupigana. Sasa ndo maana baba yake alimleta huko. Sasa akaanza uchokozi, anamchokoza Rayo. Rayo ni mzima wakati huo. Cheki mambo haya. Bad boy, Ryu! Don't let him push you around! Abizalega, it's fine. He needed checking. After their uneasy beginnings, these two boys have formed a great friendship. A special bond through years of training together. They now regard Basi, as baada ya kuanzia pale, ukawa mwanzo wa kupewa mafunzo wote wawili. Wakawa wanapewa mafunzo na hakuna wasiwasi. Sasa leo wanasema wako tayari. Wanataka wapandishwe daraja lingine.
I think it is time you taught us the techniques of the Hado. Wanataka wafundishwe. It'll be the mbinu maalum za style wanaita Satsui Hado. Mommy, what makes you think you are? Masa, kama kinachowafanya mjue kwamba tayari mmeshakamilisha mafunzo ni kitu gani? I believe I've been able to tap into my key flow. What you say is true. Anasema kwamba anaamini yuko tayari, lakini anasema anachosema ni sawa. How? Lakini je, master ndo atakayeamua je watu hao wako tayari ama hawako tayari? Picha wanaita Street Fighter. Picha hii pia imerushwa kwa udhamini mkubwa kabisa. Mzee wa maini huyu ni Juma T. Anapatikana ndani ya Misigiri. Huyu ni Bombe Video Show. Hakuna tabu. Bila kumsahau Miji Jukamp pale Lemara. Ni jirani yangu. Anyway. Elisha Dye Video Center Komoromo. Wow. Throughout my body. A sensation that is both everywhere. And Mr. Maziku Maziku. Anapatikana Mwanga pale Bomani sokoni. Okay. Mr. Rizzo. Anapatikana Kirongwe kule Usange. Huyu ni mzee wa kijiti. Haya bwana, umelikoroga utalinywa mwenyewe. Mambo haya. Except the cool wave part. Mikey, if that's what I'm feeling, is warm. Even hot some days. Basi awajomba wakati huu wanafikiri kwamba wako sawa. Wote wanamweleza Masa huyu Gokens kwamba wako vizuri na wana uwezo wa kupambana. Masa akaambia hisia yenu ni ya kipumbavu. Mimi ndo nitawaambia lini muda wenu umefika. Sawa, wacheni kwenye demu, najua bado. Wakaambiwa saa nane kamili watakiwa wafike hapa, watapewa lesson mpya. Kweli wakakaa hapo mpaka saa nane kamili. Baada ya lunch saa nane kamili Masa aonekane. Yuko wapi? He tricked us. Ah, jamaa kavua. Don't be like that, Ken. Kera kama usijisi, pengine ni trick. Could be a test. Yeah, what you think? Pengine inaweza kawa ni test. Akaba test gani mpaka saa tisa hajafika? Hajaichelewa. Kera kucheki vizuri. Walio kuna karatasi ziko hapo mbele. Kuna ramani. What is that? Sasa majaribio ndo haya. So nataka kupewa somo linalofuata. Thank you. Ndio hili hapa. Come and find. Kwamba kama mnafikiri game kwa vizuri, nitafuteni ramani hiyo hapo. Okay, sasa mtakuwa mtafute Masao mahali alipo. Yuko hapa Japan, lakini yuko sehemu nyingine tofauti na ile dojo, na amehama kabisa, wala hata rudi hapa siku za karibuni. Mm-hmm. Kwa hiyo atakiwa mtafute. Sasa utamtafutia wapi? Ni kizaza mambo hayo. All right, let's go. Where'd the jeep go? Senzo. Sasa Goken walimkuta mzee huyo. Goken ameenda wapi? Gong asema amekwenda zake. Ina maana mzee anaacho hapa kwa sababu yeye ndo atakayelinda nyumba hii. Wanamuita Senzo. Ni mfanyakazi tu. What? This is a long hike. Maybe. Yale alikokwenda ni mbali sana. Na niseme kutafuta si mchezo. Basi wanaume wakatoka wanakwenda kumtafuta Masa wao. Ni shughuli pevu si kidogo. Mambo hayo. Basi ikabidi wafungashe kabisa, ni safari inafungashwa. Wanaenda mbali. Yaani unaweza vile labda kutoka wilaya moja kwenda wilaya ya pili. Ni safari ya mwendo kwa miguu. Yule Masa na dojo lake ambalo hata yeye alikuwa akifanyiwa mazoezi wakati huo huko. Hilo jolo dojo wana, ni kwa mwalimu wake walikuwa wanamuita Ana Suken. Alikuwa anaitwa Suken. Yule Masa tayari ni marehemu. Naona bwana. Finally some civilization. We're definitely checking out this town on the way. What town? This one by that US military base. We have a mission to complete, remember? Basi wanaume wakiwa wanatembea safarini, safari ya miguu mbilini mwa mabonde, wanatafuta ile dojo la master wanamuita Masazuka Anatsuken. Dojo hilo lilianzishwa mwaka 1950 na kitu huko, na master alikuwa anamuita Shizuoka Naraba Shizuoka, ambaye baadaye alimwachia kijana wake Masazuka. Tuko sawa sawa. Majina ya Kijapani kidogo ni magumu, lakini natambua vizuri kutamka. Sina wasiwasi kwenye pronunciation kwa sababu ni Muislamu, nimesoma Qur'an, naweza kutamka lugha yote vizuri. Pana shaka. Naona bwana, hata ukuta ni Mnyaturu amesoma Qur'an vizuri, utaona anaongea Kiswahili kilichonyoka. Au sio bwana? Eh, kwa sababu amesoma Qur'an. Unaweza ukashindwa kujua kama ule ni Mnyaturu. Mambo haya ni ukweli, nazungumza wala sio nasema uongo, ukweli kabisa uliokuwa dhahiri. Anayebisha basi anipigie simu kama anapenda. Anyway, wataalamu walingeli ndo dojo lenyewe liko mbali vibaya. Basi walipofika hapa ili alijai kuonekana. Boss Masa aliwakaribisha dojo la siku nyingi sana. Sensei hata Ryu ukuga watashi no sodatta tokoro da.
kabla nataka kuuliza kamba hapa ndo mali lipotokea. Yani hapa ndo lipotokea yeye masawao sasa. Haya, usiku kaingia. Wakalala. Hapa sio sehemu ya kulala, waliamshwa kwa staili ya ajabu. Moto, moto, moto. Wamesha saa 11 na moto hakuna. Man, he tricked us. Nalaba. Now, yana mamusho kawa moto umewaka. It is. Na amna moto. And pays your respects to Soke Gote-sensei. Dress appropriately. And I'll see you outside. Shisho, Gotetsu-sensei wa dou yatte nakunatta desu ka? Basi, wakati ule wako pale, alfajiri waliomba sala maalum. Watoshite nakunarareta. Wanasema kifo kizuri kwa mtu shujaa, anafia kwenye combat, anafia vitani. The good death of warrior is the combat, yani mtu anafia vitani. Kitanoka. Au sio? Ndio kifo cha mtu bora. Kitanoka ga wakaru. Masa alikuwa akiomba pia, wapewe njia bora uko huko wanakokwenda. Katsute Soke Gote-sensei ga tomosareta hikari da. Hakuna aliyebeba mwanga huu isipokuwa yeye tu. Leo alikuwa anatoa heshima kwa master aliyekufa, ambaye alikuwa ni master wake huyu Masazuka, ambaye ameshakufa tayari. Sasa alikuwa akitaka wa Japani pia wanaabudu mambo ya mizimu, mambo ya miungu, wanaabudu hiyo. Amenu siamini. Sasa alikuwa akiomba sala ya mwisho mwisho. Yep. Naraba. Sala ya mwisho mwisho eh? Yep. Gouken-sensei. Maranimasu ka? Basi. Asubuhi, vijana walimuita Gouken. Hayupo. Ken huyo alikuta chumba kimoja kwenye nyumba kilikuwa kimefungwa. Yani huwa akifunguliwa kabisa. Basi akakifungua. Baada ya kukifungua akaingia ndani. Leo Ken aligundua siri ya urembo ndani ya ile dojo. Siri ambayo hata Ryu alikuwa hajui. Kabisa. Hajui. Kafungua pazia. Mezani alikuta kitabu. Hiki kilikuwa ni chumba cha nani ndo sijui. Alikuta baadhi ya picha kiwa. No. The master wakati wakiwa kijana. Nyingi tu. Kawa natizama, anafurahia. Haina neno. Kibaya kuliko vyote, alikuta hicho kitabu. Hiki ni kitabu chenye menu ya style maalum. Wanaita Satsui no Hado. Satsui no Hado. Hapo sasa kakimba chap kaja Rayo. Rayo hakuona mambo haya. Oh, we're not supposed to be in here. I'm leaving anyway. Jamaa kama ilikuwa staki niweko hapa na mimi niondoke. Rayo hata hajai kuona vitu kama hivi. Tisho. Wakabaki wanashangaa. So who's this guy? Walimuona Masao yuko hapa. Gouken. Na huyu hapa ni nani? You. Kuna binti pia yuko pale. Lakini huyu hapa ni nani? Akawa wajua watu wawili wengine walobakia. Naraba. Mambwa. Basi wakawa wanakosa majibu. Ndearu. Mitsu no waza wo tsukatte kiyo okuri. Hakai ryo. Huyu mambo alikuwa anafundisha style maalum. Wanaita Anatsuken. Hii Anatsuken. Oriu. Ni style ambayo so, inaweza kusababisha Satsui Hado kuwa bora zaidi. Oriu ke. Yani ndio zinafuatana. One must generate. Naraba. Tajo. Anasema mamasa na mamasa wamekuwa wakijaribu kuwasaidia wanafunzi wao wawe na nguvu kutoka hapa kiunoni kwenda chini mpaka juu. Mtu aweze kuruka juu mfano. Propelling you high into the air.
ndio maana mtu anakuwa rahisi kuruka juu kutoboa hewa. Naona style wanaofundisha sasa hivi. Concentrate on a separate stage of ki into your punching fist. As it reaches the moment of impact, the hado consolidated into your fist will make it nearly indestructible for that moment. Basi anasema kwa wakati huo anapokuwa mtu ametumia style anakuwa na nguvu ya ajabu hata kuvunja chuma, una uwezekano huo kama utaconcentrate sawa sawa. Sasa avijana secret na wanataka kujua siri. It takes us time to achieve the power of nothingness sitting. Unajua itachukua muda sana kujua hiyo siri au nguvu ambayo kama maswali kwa nayo. Practice. Fanyeni mazoezi. Muno hado. The power of nothingness is a difficult skill to grasp. Wanambio hado. Ni sala la mazoezi ambayo ni yatumia pia hisia ya kukusanya nguvu zote mwilini kuhamishia kwenye mkono. Tena ni hisia ile ya juu. Lakini style mbaya na ngumu kuliko zote. There is a Chinese proverb that goes, there are many paths to the top of the mountain, but the view is always the same. I learned this from a great Kung Fu master by the name of Gen, with whom I fought and exchanged the knowledge many years ago, during my Musha Shugyo. Musha Shugyo. Sasa. Pilgrimage. Wanambua sasa hivi wako kwenye ziara. Yani kama vile pilgrimage. Pilgrimage yani wanini wasema? Mahujaji. His style hapo amekuja kwenye dojo lazima waje hapa. Ina maana hapo wanahiji kwenye dojo ambalo umasa aliofanya style kwa kumbuka watu wa zamani. Sasa hii anatusiken. Wakati wanaongea, huyu kijana anakumbuka masa alipokuwa kijana wakati ule. His style wanaita Satsui Hado. Ni style mbaya sana. Yeye alivyokuwa anafundisha na masao. Anzeni wa Satsui no tameni. Yonja, Goken. Hey! Goken umeelewa? Goki. Kumbe masa alikuwa na mtu mmoja anaitwa Goki, yeye anaitwa Goken na Goki. Alikuwa na ndugu yake ambaye ni mdogo wake. Goki na Goken. Mambo haya. Walivyokuwa wanafundisha style. Wanaita Satsui Hado. Mtu anaruka juu namna hii. Master alizama kwenye mawazo kidogo. We have talked enough about Hado for one day. Anasema tutaongea zaidi kuhusu Hado baadaye. Lakini nendeni kwanza mkasali. Nendeni mkaoge sio mfanye mazoezi alafu mtarudi. Complaints. Master alikumbuka mambo ya zamani. Master Goken hapo aliwatoa vijana ili apate nafasi ya kukumbuka. Alimkumbuka ndugu yake wakati wa vijana wamekwenda kuoga kule mtoni. Unajua style wanaita Satsui Hado, bado hujaiona mzee. Hii ni style moja mbaya sana, tuliona kidogo tu pale mwanzoni, lakini style ambayo inatisha. Oreka si mchezo. Tatakao toki wa tomodashi dewa nai. Master waliporudi kama kuanzia saini watapambana, si kwa urafiki wala undugu, umeelewa? Watapambana kutaka kuuana. Na ni ruhusa kufanya hivyo. Nani haire? Nifuateni. Ndio hivyo. Yep. Hapa kuna undugu wala urafiki. Yao wanapigana kweli. Si mchezo. Yosh. Sasa hivi. Ukaye. Wapambane. Watizamane. Watizamana. Haya, mkono mkono. Hakuna huruma. Kucha. Yep. Hajime! Mwana mamba, hakuna huruma. Yep. Tena walipambana sana. Masa anasimamia. Wow. Sasa wanaumizana. Ndio natakiwa hivyo. Si ndio maana hiyo style. Cheki mambo. Atumage. Yep. Akazuli wacha. Natosha.
Lakini alishamshinda Ken. Amemshinda Ryu, amemshinda kabisa. Kabisa kabisa yani. Basi sawa. Ken. Ken. Do not be sorry. Hakuna kuomba msamaha kwa hilo. He will one day be great reporter. Powerful. Anatakiwa ajivunie siku nyingine kwa kupigwa kwake. Anatakiwa ana nguvu ya kutosha kupambana na adui yake. Some critic. Sawa. Kuanzia hapa hakuna tena urafiki wala ndugu. Your style unaita Satsui Hado. Ni style mbaya. Unaambia ni style mbaya watakuwa kiwani wamekuletwa hapa ni kama vile mahujaji wamekuja kutembea hapa kwa sehemu takatifu. Anyway. Right Ken. Hi. The victor today. I offer you a reward. Pick one of the three training dummies over there. Huh? Pick one. But Sensei, I thought training was finished for today. Pick one now. What do I have to pick one for you? Basi unaomba pale sio kuna kitu gani. Unataka uchukue moja au la sivyo? Nikunyanyulie. Walishinda kubeba. Basi alionyesha your style wanaita Satsui Hado. Check him out boy. Hiyo. Hiyo. Wow. Paswa paswa mwangalia. Holy shit. Kila mtu alibaki anashangaa. Style gani hiyo? This is only the beginning. Anaambia ni mwanzo tu. Haya. Basi Masa alikumbuka mwaka 56. Kwenye ile dojo ile hapa. Hapa. Alipokuwa na ndugu yake wanafanyisha mazoezi. Adamu usurushi hodo saito. Nale. Usanai kodi. Anakumbuka akiangalia hapa. Tempo tokina bogyo wa suru ga. Sore koto ansatsuken no kihon nano da. Yame. Omae tachi wa itsu no hi ka kakutouka という nani fusawashii mono to naru daro. Masa kabe iko siku moja mtakuwa mashujaa. Da. Na mtakuwa na nembo yenu binafsi. Omae tachi wa mada shoshin mono da. Wanaomba mpaka sasa hivi mnafundishwa style za Anatsuken. Ambao ni mwanzo wa style wanaita Satsui Hado. Yale bado sana. Shinitai no ka? Anaomba mkiweza kufanikiwa mtakuwa mmekufa. Shimura kile. Na mkinisaliti ni hatari kwenu. Mwelisikia wakabia ndiyo. Watawana. Ansatsuken no shihan no za ukisoi yata washi no ototo wa Satsui no Hado ni nomikomarete ki ga kurutte shimatta. Wewe mama anasema na ndugu yake no. Ambaye alikuwa ni mtu mwisho ya ndugu yake umaster ambaye ni mzee ilikuwa mwaka 56 alidharau hiyo style ya Satsui Hado. Sasa sijui hata kama yuko hai au amekufa. Wanaambia style ina control pia akili ya binadamu na mwili vile vile. Ni style moja ngumu sana, si mchezo. Wow. Tena ngumu sana. Mikiwameru no ja. Basi. Anyway. Vijana wamepewa ni story kidogo tu. Leo wakafanyisha mazoezi kusafisha dojo ndo kazi zao. Dojo la Wajapani pia ni sehemu ya kufanya ibada. Kwa hiyo panakuwa pako safi, hakuna kuingia na viatu. Hata ofisi yetu sisi hapo huwezi kuingia na viatu hapa Shamsi wale ya Arusha DJs. Kuna kuingia na viatu, unavua viatu hapa Blalifu. Anyway. Basi wakati walizama picha ambazo zilikuwepo vitu vya zamani. Huyu master waligundua kuna vitu vingi sana vimehifadhiwa hapa. Lakini aliyehifadhi vitu ni master Anatsukeni ambaye tayari ashakufa, hayupo tena katika ulimwengu. Ameshadanja. Koki. Koken sensei's brother. Sasa ndio kuja kumgundua kwamba yule Goki and here alikuwa ni ndugu ya Gokens, yanabaini master wao alikuwa Goki na Gokens. Yeah. Kwa hiyo Gokens tells dad yupo hai, Goki ajulikani alipo. Anyway. Sasa Satsui Hado. Hiyo ndio style yao watakao wajifunze. Yep. Lakini step wanaopitia wanapitia step wanaita Natsuken. Naraba. Kobushi ni yatsumero. Hajime. Haya, watakao concentrate. Ni kazi ngumu. Begin. Wakaanza. Mambo haya. Hado. Isoku na ken. Hiyo haitumii nguvu. Bali inatumia hisia. Wadikinai. Naraba. Kwa sababu ni mwanzo. Yaani unatakiwa utumie hisia. Shit. Kukusanya hiyo. Aiji vivi. Fight. Wala si uchawi, ni hisia. Nefse go jukai. Kera anapopiga push up 50 kwa uzembe wake. Push up 50 kwa kusema kwamba iwezekani, inawezekana, hamna kisichowezekana. Lalifu. Yoshi ryu. Mou sukoshi da. Ki o te ni okuru nda. Ko yatte miro.
Rayo, anabari mtu mzuri sana, anzia hivi namna hiyo. Unaweza kukusanya mwenye unafanya hivi. Ora. Bwana. Sa. Haya, baya shughuli. Sasa amefaa vizuri. Ken, kata wa mise toshika. Ata kuonyesha, mtari kuonyesha yo kata ya kukuza yu. Wanapofanya. Ken alisha ijua tayari. Leo, anaweza kufaa bila kuonyesha aliona. Haya, wakaanza kutrain. Ni mchezo wa tari, hii style ni mbaya mno. Watu wamekuaga vicha, na wengine hata wamekufa kwa sababu ya style ni mbaya. Kuikontrol, si kitu cha mchezo. Ken bado yuko mbali kidogo. Mwenzake karibu anafanikiwa. Yeye yuko mbali. This style ni ngumu. Ken akaenda kuchukua kile kitabu akasoma kwa siri, mwenzake ajui. Akaficha hapa kama ameshaelewa. Ameshaelewa kinafanyika nini. Wow. Kafanikiwa hata yeye. Wow. And you watch and learn. No, no. Yep. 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 What are you? Ken. Ken. Umefanyaje? Mara ukaitwa ingia ndani. Wakaitwa kwenye dojo. Funga mlango. Masa nita kujua mtu amejuaje. Kajuaje. So, where did you learn the kata wodoke? Not from me. It just... Anambio kata umejifunza wapi? Manaki umasa hajamfundisha yo style, amesoma kwenye kitabu. Sikutotamini. Masa akambia si busara kunidanganya. Niambio ukweli. Yeah. Tatara Satsui no Hado tenan. Uwe kijana naye akambia mtuongele kuhusu Satsui Hado. Mstari gani? Otochi de show. Akama umenidanganya. Wewe ulisema ina maana, lakini hii hapa ina maana. Kitabu hiki hapa. Ikata aliyojifunza sasa hivi hapa Ken. Si aliyofundishwa na master. Master yake kwake ni tofauti. Where did you get this? Satsui no Hado is not something you want to be part of. I'm telling you from experience, Ken. It gets... Master kambe Satsui Hado, so style ya kipumbavu. Master na mbevi kwa uzoefu alikuwa nao na ameona kabla. This... Alikuwa na ndugu yake anaitwa Goki. Paka leo hako pamoja ni kwa sababu ya style kama hii. You mean... His style ni hatari sana. Imagine. You must... Nana bano. Make... Anambe na nguvu ambayo uwezi kuimagine. Tena ni nguvu ya hatari ambayo uwezi kufikiria. No. Umejifunza wapi? Promise you will never speak of Satsui no Hado to me. Anambe tipi hali kwamba utaongelea kuhusu Satsui Hado kwa mtu yote ule. Hii ni staili mbaya kabisa. Wengi wameangamia duniani. Hiyo kata aliyojifunza nayo ni mbaya kabisa kuliko zote. Kinasa. Unaweza kwenda. Na basi akaondoka. Master alishtuka sana kuona ukijana anaingia kwenye mtihani ambao hakuwahi kuingia kabla. Sasa leo, leo, Master alikumbuka mambo ya zamani. Gokens alikuwa na ndugu yake Goki. Siku moja alimkuta Goki anamvizia Master kwenye chumba chake, anapekua baadhi ya vitu vyake, anaandika andika. Sasa ilikuwa ni kosa kumchunguza au kumpeleleza Master wake vitu vyake vya siri, ni kosa kama mwanafunzi kwenye dojo. Tayari kosa kubwa sana. Jamaa kama bwana, acha sasa hivi kuandika vitu vya Master, alafu sivyo nitamwambia ukweli. Jamaa kama mimi napenda, kama upendi basi nawe jaribu. Kama unipendi jaribu. Jamaa kama Goki. Moko rejo matenai. Ndiye alikuwa mdogo, Gokens alikuwa mkubwa. Pende kwa nani ni? Naombe mwana nje kirenda. Aka mimi nataka kujua kwa nini hii style wanaita Satsui Hado. Nataka kujifunza kwa nini iishi hapa.
Jamaa akamba uwezi control tena style ya Satsui Hado. Akamba kama utaki baki nyuma. Mimi naendelea. Huyu mama anataka kufikia kwenye potential na afikie mwisho. Na atakao mgongo utakuwa mpumbavu kama utaika kwenye njia yangu. Walibishana sana. Akazima taa, masaa alikuwa hayupo alisafiri. Kwa hiyo kijana akawa mezama ndani akachukua kitabu chenye kuelezea style ya Satsui Hado. Goki akaiba ile kata. Ni kitabu chake ni hiki hapa. Ambacho leo naye Kenya amekipata. Leo master alikichoa moto kwa hasira. Yale ameshika mpaka kawakia moto mkononi kwa hasira. Hiki kitabu kinamtia machungu mengi sana. Huwezi kuamini. Kikabaki majivu kwamba mtu yote asije akajifunza ikata wala istaili tena ya Satsui Hado. Ina madhara fulani. Utayaona baadaye. Sasa basi. I'm sure the two of you have many questions, and I believe you've earned the right to some answers. Masa naamini kwa vijana wake wana maswali mengi sana ya kumuuliza ambao wanahitaji majibu. Well, start at the beginning. How did you come to be in this place, a student of Ansatsuken? Basi swali moja ambalo Kera alimuuliza, ulikuwaje kuwa master mwanafunzi wa master Ansatsuken? Hadithi ilikuwa ndefu sana. Masa alianza kutoa story. Of the war. My mother was killed during a raid on Yokohama. Those were dark times. Mzee anasema kwamba yeye alikuwa amelelewa na mjomba wake. Mjomba wake aliitwa Natsukera, alikuwa ni master na alikuwa ni mjomba. Mama yake aliuawa mwamba baada ya vita vile vya Yokohama, sijui Hiroshima, namna gani, baada ya kuvamiwa. Basi mjomba wake alikuwa ni askari. Alikwenda vitani kupigana. Modern times, the battle for Yojima claimed my father's life. Basi anasema Rita. Master Gokin baba yake alikufa kwa sababu ya bomu la Hiroshima. Lakini siku moja mjomba wake akarudi peke yake kutoka vitani. Huyo mjomba wake alikuwa na mtoto wa kike, binti mmoja alikuwa anamuita Sayaka. Sayaka nalaba binti akawa anampenda sana. Haka binti wakati huo Goki na Gokin wamebaki wao wawili, hawana baba wala mama, ni mjomba peke yake. Basi wakaishi hivi. He was not about my uncle akaamua kuachukua watu wawili kama wanafunzi wake kuanzisha dojo maalum. Go this had only two students. Anasema alianzisha and my brother. No. Watu wawili tu kwenye ile dojo, wanafunzi wawili tu. Mtu na ndugu. Mambo yakawa hivi. Shigeki hisatsu. Mo ichido. Basi huyu mzee huyu ndio kwanza kujua style ya Satsui Hado. Anasema ni kama kombora au bomu linaweza kusambaratisha hata jeshi la watu 50 walio kama alipo moja. Sasa basi huyu Goki akawa ametamani sana kujua ile style ya Satsui Hado. Lakini ndugu yake leo ni kitu cha kawaida tu ambaye ni Gokin mpaka leo yuko hai. Hii ni story sasa. Anaba ndugu yake alikuja kuwa shetani na akamua master. Hadithi alikatiza hapo katikati ya kuelezea kilichotokea, bado amekatiza tu. Lakini ni kweli kwamba ndugu yake alikuja kupambana na master akaja akamua. Ilikuwaje? Akutoa story. Usiku wa siku ile Goki Ryu alishtuka. Yale mtuko usingizini baada ya ile story. Aliona kama yule Goki anakuja kumuamsha. Kumbe ni Kendo alikuwa anaona ndugu yake anaota, rafiki yake anaota, sio ndugu wa marafiki. You mean? Sasa ukimwangalia huyu Ryu na Goki walikuwa wanafanana sana. Goki ni anafanana na Goki kabisa. Ene, tuache hilo. No way. Bad idea. This is the perfect kind of establishment for us. Kutokana na kufanya mazoezi sana, waliamua kwenda kupasha kidogo, wakaenda kwenye casino, wakatoka nje ya mji wakaenda town. Wakati wanatoroka ni usiku. Kwenda town. Kaingia casino. Sasa ba casino sio unalipia, sio unajua ni yakuza wako hapa. Unatakiwa ulipe hela. Kuna mabouncer na nini wao kufanya fujo. Yep. Mademu wanajiuza wa kumwaga. Vijana wakaingia ndani. Sasa vijana wadogo bado damu inachemka, ndio dunia wanaiona sasa. Mambo haya. You.
wameingia klabu, vijana watu wanacheza na nini, mademu kumwaga marai wanauzwa, ndio hivyo mambo ya kawaida tu hayo. Picha inaitwa Street Fighter. Hii ni ya studio za Arusha DJs na huyu ni Omid. Hakuna shaka. Unaweza kutumia namba zetu zile zile za simu 0769 010179. Hatujibadilisha namba, namba yetu ni ile ile. Wewe mambo hayo kwa huduma za kibiashara. Sasa hao watu wale ambao wamekuja kupigana wanasema hapana. Wao wamekuja kuenjoy tu, nataka kuona. Wewe mama anajua wapiganaji sawa, lakini akutegemea kama ungefika akasema kila mmoja yeni 1000. La. Atakao yatara 1000. 1500 kama utapigana. Taitake. Jamaa wamekuja kuangalia tu, sio kupigana. Wakalipa pesa wakaza mandari. Wow. Watu hapo wanapambana kisawa sawa. Wako wanajeshi wa Kimarekani ambao wanapenda sana ngumi. Yep. Wow. He's big. Hapa leo wana refresh mind hapa. Yep. Hawapigani, ni amri kwa masa waruhusiwe kupigana. 10,000 says I lay you out in the ring. Ken. Nani ya Ken? Ken. Aliwaambia nataka dola 10,000 kama nitaingia kwenye ring. Nikikupiga dola 10,000 unanipa sawa. It's your funeral, boy. It's okay with you. Akamba ni mazisha, akamba ni, it's okay. Finish him quick before we can... Aya, malizia huyu. Kenya anamuingiza mazake gokei. Eti anamba ni mazisha yake, mazisha yake. Cheki mambo haya. Pana shughuli. Wow. Gokei, huyu mtu aweza kupigana naye wa. Wow. Cheki mambo haya. Basi wakashinda. Wakapata pesa, wakanywa pombe kweli kweli. Yaani una refresh mind kidogo, unajua kwa wenzetu pombe si ibada. Pombe kwao ni ya kupunguza mawazo na kurelax, kupumzika. Kwa Mswahili pombe ananywa matatizo. Sasa hivi sina msaada nao. Anyway. Da. Two shots of your strongest stuff. Bado akaendelea kuchamba koo. Siku hiyo alikaa mpaka usiku mkubwa. Master mwenyewe hajui wala hayupo. Da. Yuko huyu Rayu na mwenzake Ken. Wow. Piga shoti za ukweli. Wow. Hiyo pombe inaitwa tequila shots. Kigonga hiyo lazima usikie mpaka kwenye kidole gumba. Inachokokaje? Ala. Mzee akimuonaga tu bwana anamcheka. Okay, Ken. Time to go. Jamaa kama tena chana mzee bwana. Kila siku anambia tu subiri gaijin. Yaani kila siku anamtukana Ken kwamba ni gaijin, yaani mtu akuja. Anyway, ni mgeni kwenye sehemu mzaliwa wa Japan. Anyway. Siku ya pili kwenye dojo. Wakarudi bwana kutoka mazoezini. Ken leo alikutana na babake, anaitwa Ken Wright. Babake huyu mzee Wright yuko hapa. And come visit his old friend. Hi Ryu. How you doing? Good, thank you. Hi Ryu. Dad. Haina shida. Why are you here? Kwa nini uko hapa? I'm here for you, Ken. Nimekuja kwa ajili yako. You don't just come visit. What's going on? Akama uja hata kuja kutembelea, nini kinachoendelea? Kuna tatizo? Kama nataka tuongelee kuhusu hilo. Da. Huyu bwana akaenda zake. Chemba kidogo. You also wish that. Hi. Sensei. Ken no to-san naze koku ni iru desu ka? Bado huyu bwana akauliza tu sensei. Kwa nini huyu bwana yuko hapa? Akama anataka bwana aondoke. Maana Ken anaondoka kama ndio. Lakini maamuzi Ken ndo atakayeamua. Aondoke ama abaki, yeye ni maamuzi yake Ken. Na si mtu mwingine. You can never just meet me halfway, can you? It's because I'm nothing but an afterthought to you. Let's cut the crap, Dad. You're here because of the company, aren't you? That's all you ever get. It doesn't mean anything! Unless you have someone to give it to. What do you say? Come on. It's time to come home, huh? I want to start making up for lost time. Basi wakati ule baba anamshawishi mwana arejee nyumbani, nafikiri itakuwa imeshindikana. Wakakutana juu ya paa la nyumba. Mimi nafikiri huyu Rayu au Ryu hapendi Ken aondoke, wameshazoeana kwa miaka mingi, wameshoka mandugu. Sasa kuna kitu kimoja cha ajabu. Unakumbuka ile style ambayo walikuwa wanafundishwa pamoja? Nafikiri walikuwa wanafundishwa ile style wanaita Satsuihado. Kati ya style mbaya duniani ile ni mojawapo. Unaambiwa master anasema hivi: ukijifunza ile style, ukifikia tu hilo, unatakiwa uashumu kwamba Satsuihado haipo. Lakini sio kwamba haipo, ipo.
ile style ni mbaya sana. Ina control akili na mwili. Inaweza kusababisha ufanye maamuzi ambayo haukuwa nayo kabla. Unaweza hata kumkataa ndugu yako Adamu kaona ni adui wa kumuua. Unaweza hata kushindwa kumheshimu master wake na ulikuwa ukimheshimu siku zote za maisha yako. Ni mambo ya ajabu sana. Utaamini macho yako. Ngoja utaona. I said thank you. Thank you for bringing me here. Basi here. Jamaa alishukuru sana kwa kumleta huyu hapa mpaka wafike eneo hili hapa. Like him. Lakini hajui kwani babake alimtaka arudi nyumbani. Mzee Wright alikuwa na matatizo fulani kwenye familia, alikuwa anafanyia kazi kwenye kampuni. Ile kampuni ilikuwa ikihamahama. Sasa ni vigumu kwa maisha ya mtoto kukua mara nchi ni vigumu kidogo. Na yuko fiti kulikweli. Ken, nafikiri hata yeye mwenyewe hataki kumwacha Rayu, hawezi kuondoka wakaachana, wanapendana sana. Sasa kitachoweza kuwatenganisha ni style moja tu, Satsui Hado, ile style ni mbaya. Kama iliweza kumtenganisha Master Gokens na ndugu yake alikuwa akiitwa Goki. Walitengana mpaka leo hawako pamoja. Na huyo ndugu yake hata hatujui mali alipo, manake Master hajatoa hiyo siri yuko wapi, lakini yupo hai. Utamuona muda sio mrefu, yuko hai. Na ni mtu wa hatari tena sana. Yeye ndo anayejua Satsui Hado kuliko mtu yote hapo. Hata huyu Gokens mwenyewe hajui hiyo style. Utaamini mzee, utaiona baadaye kidogo. Not really. You take drugs last night? Huh? You having those weird trances again? Alijua kwamba tumeenda kwenye pombe. Master alijua. Kwa sababu akiona tu sura hivi anajua watu jana walienda kulewa. Manake sura ya ulevi sinajulikana. Pombe sio chaiwa. Haya, babake Ken nimekuambia sio haba, Mr. Wright. Akawa na passion na vijana wawili na mnae John. Yep. Yuko vizuri. Kibo cha ndede. Okay. So you want to get in the place. And show us that. Again. Okay. Ready? Come. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good. We've all here. Haya, na wewe pambana. Mzee alikubali kweli vijana wako vizuri. Huyu Wright ni rafiki na Gokens. Ni marafiki wakubwa na sijui walijuana wapi, hiyo ni swali gumu kidogo, mimi sijui. Maanake sireje sije kuona. Mambo tutajua baadaye. No. Ken. Kweli yuko vizuri paka babake alimkubali. Kweli mwanae amelelewa vizuri na Master Goken. Haya. Mazoezi yakawa yanaendelea. Ken aligoma kuondoka siku ile. Je, iko siku ataondoka tena? Haya, mwaka 1958, hii sehemu inaitwa Shizuoka ambako do Goki na Goken walikuwa pamoja. Goki. Naraba. Basi siku moja Gokens alimkuta Goki akiwa anaumwa ndani ya tumbo. Ile style alianza kuifanya mazoezi mwenyewe binafsi kwa siri. Maana kile kitabu alikiba kwa master alikopi, sio aliiba, alikopi. Baadhi ya same friend fulani. Wakiwa wanafundishwa wako na binti huyu. Is as much. Naraba. Wewe binti ndio wakuwa wako naye, wanakaa naye pale, hana shida binti huyo. Wakawa wanafundisha pia kuandika vitu fulani fulani, kuandika Kijapani, Kiingereza kidogo, kuongea kwa mbalimbali. Huyo binti anaosimamia, maanake anajua kuandika. Yuko Goki na Gokens. Nimekuambia ni ndugu wa damu toka nitoke, baba moja mama mmoja. Naona bwana. Oh, thank you. It's beautifully written, isn't it, Goki? We have. Wakati wanafundisha kuandika andika vile, Goki alikuwa mekani masomo, sio ilikuwa kupigana tu, hata kuandika ilikuwa pia ni kama shule wakati ule. Maana yake shule zilikuwa hazipo wakati ule. Naona ba. Baada ya Hiroshima, Goki akawa amemaliza. Wow. Anawahi kwenda kujifunza Purini ile style yake mwenyewe. Kuna kitu alikuwa ameandika Metsu. Metsu maana yake destruction, yani kuangamiza. Anamwangamiza nani? Kwa maana anamwangamiza ndugu yake Gokens. Huwezi kuamini. Goki kulia, Gokens upande wa kushoto, mwenye nguo nyeupe. Cheki mambo jinsi ilivyokuwa. Angalia, Masa alikuwa anawapima na mazoezi ya kawaida, lakini sasa Goki tayari ana style yake ya siri ambayo Goki hana, anajifunzia porini. Anza shughuli. Bwana, kwa Gokens kumpiga Goki ni story.
Ningum. Take a shuri. Sante bala, yani walipambana kisawa sawa. Yami Master gamba stop. Manaki inaonekana mmoja kazidiwa. Alizidiwa nani? Goki akachukia, kwa nini mimi najua zaidi kuliko huyu? Alafu bado brother amenishinda. Master kujipindua. Goki anataka kumua Goken kwa kutumia style mbaya kabisa hiyo Satsui Hado. Unaona? Simona hiyo Goken. Goken alitupwa mbali. Binti naita anko. Yeye alitupwa mbali. Si mchezo. Unaona? Alafu bado anataka kuja kumuua. Goken ndio mwenye nguo nyeupe yuko chini. Goki anakuja namna hii. Ana hasira ile ya juu. Akakusanya ile power. Umeona hiyo kata anayotumia? Ndio ile ambayo Ken pia anaijua hii. Hii inaua hii. Goken. Yeye alifanya kukwepa tu. Si. Yeye alifanya kukwepa tu. Da. Cheki ilivyopasua ukuta. Pigo lile alifanya kukwepa, cheki ilivyopasua ukuta. Goken naye anataka kufanya hivyo. Lakini yeye hakuweza kwa sababu ana huruma. Kwa nini Goki amekuwa hivi? Ni kwa sababu hiyo style moja wanaofundishwa. Hii style ni mbaya. Inabadilisha akili, mawazo na kila kitu paka mwili. Na roho pia inabadilika utaamini mzee. Ala. Kuna baadhi ya vitu vinabadilisha mtu akili, roho na kila kitu. Master waita kwenye dojo. Chop. Kuita kwenye dojo. Sasa mtu sikilize hukumu yao itakuwaje. Mambo hayo. Mara. Swale. Piga magoti. Watu wakapiga magoti. Master, swali moja tu kwa Goki. Ni kwamba ulikuwa na nia ya kumuua ndugu yako? You are intention to kill. Sakara uko tupaka ni kangaitu. Kamba ndo manake. Jamaa kaka kimia. Dojo niyo. Akamba sasa ni kama umesaliti ili dojo. Ni kosa kubwa sana. Utamuomba msamaha ndugu yako? Naye akauliza nitaomba msamaha kwa sababu gani? Wakati mjomba alikuwa anataka kujua ukweli. Kila kitu lazima uweke kwenye pambano ili ujue ukweli uko wapi. Sore ga Ansatsuke no hontou no shi janai desu ka? Na haya ndo mafunzo halisi ya hiyo Ansatsuke. Densho wo yonda na. Masa kama ni umenisaliti mimi. Umeniibia zile katazi zangu ameshajua. Goki! Washi no nasake ni mo. Yaani do wasure. Unataka kunitest msamaha wangu? Yaani nataka kumwist ni kweli kwa najua kila kitu. Kwaiba. Goki katio Goken si yuko nje. Ndio wakati nani? Satsui no Hado. Hii wanaita Satsui no Hado. Mtakinai. Hawezi kontrol hiyo. Imemtia sumu ya ajabu. Na ni hatari sana. Goki da to oja sama ta hanasa. Binti ambaye itakuwa salama tu. Jamaa kaambia hapana. Ubishe kuiona style au aijie hiyo style. Kwa binti anamtetea Goki kwa nini? Tanaka utori motana kya. Binti anataka kuingilia ugomvi. Akamwona kichaa. Hatari na hanasa yake wana madhaya ni mudotte kudasai. Hamakero lume. Master kwa anagombea na mtu ile. You fool. Kairane nayo. Anagombezwa kwa Japani. Maana kwa Japani wana sauti fulani kali ya kunguruma. Oh. Binti anataka kuingilia ili familia isigawanyike lakini ilishindikana. Kuna mimi. Jamaa kamba si nakuomba na kuambia ukweli. Goki ni acha. Watashi datte hotoke nai wa. Binti hawezi kuvumilia Goki kitakachompata kwa hiyo anataka kuingilia kati. Doi. Jamaa kamzuia kamzuia. Goki. Haiji nasai. Mara kaito Goken. Heri ni mudotte kudasai. Binti akamwenda kwenye chumba chako ruhusi kuingia mazungumzo ya watu hao. Goken akamzuia kabisa binti huyo. Sasa kaka amekasirika. Goken yeye aliona kwamba Goki kweli anataka kumuua. Lakini Goki ana sababu. Goken akaitwa. Kati Goki alikuwa anagombeza mwenyewe. Aitwa. Goki. Goki. Koko o dete iku ka? Utaondoka hapa. Kimerunda.
Na tangu nilipotoa maamuzi haya, haruhusi kurudi tena hapa. Umeelewa? Master, ndo amefukuza huyo. Nisa. Brother. Samani. Samani kwa hilo. Goki alibishana master wake, ndo kosa lilomponza. No, sayuda. Alimwambia kabisa ndugu yake, haya ndo maisha yangu, mwisho wa maisha yangu mimi na wewe. Una maana gani? Ono Nisa. Akama ni ndugu yangu. Koda naga. Na ni ndugu wa damu. Ano takidemora. Sawa. Nishikio hajimete kara. Tangu, yani mwisho wao, uliisha pale upanza kujifunza style wanaita anasuken. No ndugu wa uliisha. Wakate nga. Ujamaa mishajua siri ya urembo Goki. Usi yo style. Sikito wasa dame na wateru. Unaambia yo style ndo inaweza kutatetot, yani definition ya watu maisha yao. Kaa kimya, akatoa siri. Nekota wakate nga. Uwe jamaa akamba ukweli umefahamika. Sinoji. Uwezi ficha. Ansa siri hondo shio wa tatashwe chanenja. Uwe mama mishajua ukweli. Silence. Ize nakunareba nukure wa anta tole. Master atakufa muda sumbrefa tutuacha mina wewe. Sisi ndo vijana. Kati yetu siri, stop. Maana yake natakiwa wepo master moja tu katika style. Michoo. Siwa wili. Kila mtu anatakiwa achague njia yake. Mino mali ni mono atuete. Anaambiwa kabla jua lijazama, takiwa uondoke hapa. Deshidemo. Na hakuna kurudi hapa. Wala urudi kama familia wala mwanafunzi. Utarudi kama adui. Wakati ka. Umeelewa? Ndio hivyo aligombezwa vibaya. Lakini Goki aliridhika, lakini ukweli alisema. Ni kweli. Lakini alimwambia master neno moja. Oyaji neno ni uroso date. Nashukuru kwa kwamba umenilea mimi kama mwanao, umenitunza nimekuwa. Na kunipa mafunzo sawa na haki kama mwanao. Na heshima kubwa. Na ile kwa kishimo kimebaki kwenye mishipa yake ya damu ambayo kitatoka. Itsuka ore no koto kore ni motte mare. Iko siku utakufanya ujiproud. Mata u toki made. Lakini iko siku utakutana tena. Siku utakutana tena kwenye maisha haya. Yode. Ama maisha baadaye. Iko siku atathibitisha ukweli wa hiyo style. Alitoa heshima zake za mwisho alafu anaondoka Goki. Alichukia sana, lakini ukweli ulibaki kama ukweli. Kwamba hiyo style ukijifunza inakutengenezea destiny ya maisha yako, ni kwamba utachagua maisha yako ni yapi ya kufuata. Yaani unachagua njia wewe mwenyewe, inakutengenezea wewe mwenyewe. Hata kama ulikuwa na ndugu, hata kama ni marafiki mtatengana. Kama ilikuwa ni ndugu mtatengana, hamtapendana tena. Uwezi kuamini mambo hayo. Ngoja utaona shauri. Goki, Goki nisa kataa kumtetea Goki. Hakuna njia nyingine kumsamehe mtu huyu. Masa kambe hiyo ndio imesha pita hiyo. Hakuna njia. Akavua na ule mkufu anavaga shingoni wenye marumaru kubwa. Kaweka pale kusalia Mungu wao wa Buddha kwamba amemaliza. Ametenda haki. Binti alisikitika sana. Huyu binti alikuwa na urafiki mapenzi na Goki. Binti anamuita Sayaka jina lake. Da, nika sarta. Goki anakamkuta hapo rafiki tu gani? Yuko wapi Goki? Winarno. Binti roi limuma sana. Kumbe alikuwa anampenda Sayaka Goki. Yeso. Akamwele ndugu yako. Uko Winarno na hota. Umekuwaje ukaruhusu haya mambo yatokee? Jamaa akamwambia sio kwa salangu. Baba. Yule mama ni mbishi na upuzi wake mwenyewe binafsi. Master ametoa maamuzi juu yake kwamba aondoke basi na hakuna kurudi. Goki ya soto ni iruwa. Binti ndo akamwambia Goki utamkuta huko nje. Asee. Chumba ni cheupe. Hiki ni chumba cha Goki hayupo. Goki alikuwa anaondoka ba. Kitanda. Akamwambiaje Sayaka? Baada. Akama nimemwambia binti ukweli. Ima kosa ore wa. Destiny zetu za maisha zimeshatengenezwa. Hakara. Mimi lazima niondoke. Dokumenti. Kwenye style wanaita Satsui Hado. Master ni mmoja tu. Hawezi kuwa master wawili. Shio wa tatashikatta. Satsui Hado ga omae no handan wa kuruwasita nda. Akambele mara master amesema sahihi. Satsui Hado ndo judgment ya mwisho wa mafunzo yetu. Ndio. Sasa imekuwaje ukaondoka hata kabla hujamaliza? Ndio yaroto. Hivi unafaa ule utafaa kama bado ni ndugu yangu. Bado ni ndugu yangu, bado anamheshimu ndugu yake, ni mdogo wake tu. Ora omae ni tosku nai. Wewe mama alikuwa hataki aondoke. Sio ni Yesu kuonda. Mimi nilikuwa naomba kumuomba master ajaribu kurudia msamaha. Dojo ni modori na Goken rudi ndani ya dojo. Goki, kwenda. Ikanda imasu. Anaondoka sasa hivi tu kabla jua lijazama nitakuwa aondoke, na anaondoka kweli. Yaani kabla jua lijazama nitakuwa aondoke, na anaondoka kweli. Basi wa. Dokkari made kasanare yo made. Sarabada Goken. Goki aliongea maneno mafupi sana. Madiroyo. Mafunzo ni magumu. Kambwa ka strong. Anaambia mimi naenda kufuata njia yangu, lakini iko siku tutakutana tena. Yaani iko siku atakutana tena. Ina maana Goki alishajua siri ya ile style ya ule urembo. Yaani siri ya urembo ile style alishajua.
ndio maana Goki aliondoka. Kwa sababu staili ukijifunza lazima itachagua njia maisha katika nyimbo mlikuwa hapo kama kwa wili, na staili wanafundisha wanafunzi wawili tu, sio zaidi wawili. Katika hao wawili kuna atakayekubali kufuata mashauri ya master na kuna atakayekataa kufuata mashauri kama alivyokataa Goki. Na huyu amekubali kutia amri ya master. Master aligeuza cha kibao cha Goki jina lake, ambaye alikuwa mwanafunzi, sio mwanafunzi tena. Tatu no aihan suru yoso kara naritatteiru. Sasa hiyo hado master na mbona style inatakiwa lazima muwe wawili. Sawa. Power of nothingness. Muno hado wo tsukawana kereba naranai. Master akawa anamfundisha, leo anawafundisha vijana. Hii style anamwambia lazima utumie power na si vinginevyo. Tekina kogeki to. Sawa. Hiyo nguvu lazima uitumie. Tsuyoi shodo ga. Lakini ukiweza kuizidi uwe inaangamiza. Hiyo style hiyo wataka itumie inaua. Tena inaangamiza vibaya. Sasa kazi kwao. Leo natakiwa waanze na bila kucheka watu kama nitumia hata kwa huyu. Responsible, right? Jamaa kama ndio hivyo. Hata hiyo sasa ndio natakiwa mpige huyu Goki huyu. Rayo. Rayo mfana sasa sura yake na Goki. Ni nani wake sijui. Mambo haya. Hawa sasa wakaambiwa tubie. Leo wapigane wenyewe kwa wenyewe. Huyu Master Goken ana sababu fulani. Kwa nini unajua nataka wapigane, wachague destiny ya maisha yao. Itakuwaje baadaye? What the hell? 集中しろ, Ryu. Anambo endele concentrate. やり返せ. Ai, mae, shinkuwa mata ni arunda. Anambo endele naye kujibu. Kama kishindo unayotakiwa hakuna kurudisha wala kukinga. Sasa ni shughuli. Huyu anajua jua kidogo. Alifundishwa na master namna kutengeneza. Ah, Kenna anajua kivi yake. Shughuli. What are you waiting for? Rusha sasa. Inapotelea mkononi. Ina maana fulani. Where the hell are you going, man? Where you turning up? What are you so? Mambo ni hali hali. His own time. Akama mwache tu, atarudi. Mambo ni kama hali hali wakati ule Goki na Goken. Mtu na ndugu. Ndio hivi hivi atawa hivi hivi. Usiku wamelala. Wanalala pamoja kwa sababu ni marafiki. Usiku Rayu akawa anamchungulia Ken. Yeye hakulala mapema. Kuna nini sijui. Akaamka papo, akatoka nje. Akaamua kwenda kuifanyia style yeye mwenyewe, style hii mazoezi yeye mwenyewe. Mambo haya. Utafurahi. Nakwambia hii style ni mbaya. Inabadilisha akili, mwili, sauti, mawazo, hata roho pia inabadilika. Utaamini. Wow. Sasa akiwa peke yake usiku, akiconcentrate vizuri, atafanikiwa. Siku hiyo Master alikuwa anakuja hapa. Michi ni mayoreta. Alipofika kama ni lost your stranger. Alikompata mtoto wao nani? Tera no kata desu ka? Umetokea wapi? Torie. Mzee kama mimi sio muhimu sana. Ka urotsuki maatteru tokoro wo mitsuketa. Washi no mendou mi wa koko made. この先はあんたじゃ。は？だ。ni kwamba siku moja Gokens alikuwa anatembea akakutana na mzee kijiko hapa. Akawa kuna mtoto nimemkuta anatembea tembea kwenye mianzi. Hana mahali pa kwenda nikamleta. Sasa kila kitizama mtoto hamuoni babake. Wala hajui anatokea hapa kazi ile kaishia. Ndo alikopewa nani? Huyu Rayu. Basi ndo Goken akawa anakaa naye. Hii ni hadithi ya Rayu. Ametoka hapa kwa Goken si mwanae. Alifaa kuletwa tu kwenye dojo. Akaletwa hapa. Babake hatumjui. Anakumbuka style Rayu alivyofundishwa au Ryu kwamba unatakiwa hisia zako ziweke ndani kabisa. Omae no kokoro o hiraite. Siku moja Rayu alipokuwa mdogo Masaki akiwa amembeba mgongoni. Akaanambia mimi najua kabisa ilikuwa nimekubeba.
naweza nikafeel kwamba utakuwa na hisia ya juu sana. Yaani kwa ile nguvu wanaita key power. Ile nguvu ya ndani kwa ndani au chi power. Rayu? Yeah. Rayu alikuwa amelala. Sio kunale. Anaambia Bison. Akiwa bado kadogo Umasa alivyokuwa amepewa. Mambwa. Hadithi inatokea mbali. Leo Rayu kweli alifanikiwa kutengeneza hiyo nguvu. Kamchapa Ken. Ken. Oho. Sasa. Ken mbio sensei. Amembeba mbio mbio. Sasa sijui itakuwaje, atapona kweli mtu huyu? Hapo ndo sijajua sawa sawa itakuwaje kwa Masoyo. Amefanikiwa concentrate, leo ameweza kushambulia hata ku attack, lakini ni hatari, amemshambulia mtu ambaye hakustahili kumshambulia. Mambo hayo. Get off me. Get off me. Okay. Ah! Okay, okay. What the hell was that? Oh. Sensei just brought you back to life. Okay, okay. Basi kwa maelezo ya mtu huyu ni kwamba amefanikiwa kidogo. Ameweza ile style, lakini sasa kamdhuru mtu ambaye hakutakiwa kumdhuru. Using Munohado. Sasa leo Itu walipeleka tena porini. Tak. Wanapigana bila hata masa kuangalia. But it could be the difference between being knocked out cold or still in a fight. Well, that would have been good to know last night. Shisho, you were saying? Wakati anaendelea kuwafundisha, ghafla Masa alihisi kuna kitu kimefika. Ni kweli kuna hali fulani mbaya. Akamendeni kule mlimani. Nendeni mkaogelee na mfanye mazoezi porini. Yanawatoa hivi kwa sababu fulani fulani kuna kitu ambacho kinatokea, hakutaka waone. Sasa Masa akawa anatazama kitu fulani fulani. Alicheki. Masa isili umjie ni kwamba kweli kuna mtu kaja. Nani kaja? Pana shughuli. Hivi unajua Goki? Goki alikuja kumuua master wao, utaamini. Master aliyomfundisha alikuja kumuua. Maana alimwahidi. Haya, alivomuua hatujaona, utaona baadaye. Huyu master akarudi nyumbani. Wow. Mimi nafikiri sehemu ya kwanza picha inakwenda mwishoni mwishoni. Hii picha ina sehemu mbili, usikose. Wanaita Street Fighter wakati wa vijana. Wanakwenda za porini. Wako wawili tu wanatembea wanaongeongea. Can't stop. It's this way. You got like this sixth sense all of a sudden, like you've been here before. I think I have. A long time ago. Sasa wakati tunakwenda Rayu, akawa na hisia furaha. Kama bwana hisia inanidia kwa vile nilishakuaga hapa miaka mingi sasa iliyopita. Miaka mingi sasa iliyopita ipi? Ndio haijulikani. Mambo hayo. You can feel that? Yeah. Something's wrong. Jamaa kama kuna kitu umesikia, kama ndio kuna tatizo. Basi wakatoka mbio wakarudi, badala ya kwenda huko wanarudi. Yalla. Basi huko nyumbani. Mimi nafikiri sehemu ya kwanza picha itakuwa imeisha hapa. Basi usikose sehemu ya pili tafadhali.